anapomzungumza Mtume Muhammad, anapomwelezea Mtume na faida zake, Imamu Busiri amesema anta misbahu alfadli fama fama tasduru illa an dhawika aladwa. We Muhammad ndio taa ya ubora ulimwengu, ili uwe bora na familia ziwe bora na watu wawe bora, basi misbahu alfadli ni Mtume Muhammad. Akasema fama tasduru illa an dhawika aladwa, haitokezi ila ni kutokana na mwangaza wako, miangaza mingine kuonyesha kwamba bila Mtume Muhammad na mafundisho yake ulimwengu hauwezi ukapata nuru. Na bila shaka mpaka ulimwengu kufika hivi, kuna jambo jamii imeacha kuhusu Mtume na Qur'an. Nilimsoma mtu mmoja, mwanafalsafa mmoja wa Kijerumani anaitwa Johann Goethe. Nilipojua ni mwanafalsafa mwenye heshima kubwa Ujerumani, nikapenda nimfuatilie yeye anaitazama vipi Qur'an, anaizungumzia vipi Qur'an. Lakini yeye anamzungumzia vipi Mtume Muhammad? Yeye anazungumzia vipi Uislamu? Nikapata maneno anavyozungumza mafundisho ya Mtume Muhammad na anavyomzungumza Mtume. Ngoja ni nukuu kwa namna nilivyosoma. Asema his teaching is like an almighty stream that is flowing continuously, blessing peace and love to all mankind. Mwisho kumnuku. That is bestowing peace and love to all mankind. Asema mafundisho ya Mtume Muhammad, it's like an almighty stream, ni kama mkondo mtukufu, that is flowing continuously, ambao unatiriza maji yake kila wakati. Hayo maji yakitirizwa, ambao ndio mafundisho ya Mtume Muhammad, bestowing peace and love to all mankind. Faida inayoleta ni amani na upendo, sio kwa Islam, to all mankind, kwa watu wote. Ikiwa huyu Johann Goethe na wanafalsafa wengi katika ulimwengu wanamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni chanzo cha mapenzi baina wanajamii, lakini la pili ni chanzo cha amani baina ya wanajamii wote, mimi na wewe tunahitajika kuyafuatilia na kuyazingatia mafundisho ya Mtume Muhammad kuliko mtu mwingine yoyote. Nilimshangaa huyu, ni Mjerumani nilimtaja, lakini ukienda Uingereza kuna mtaa unaitwa Thomas College. Nilipofahamu kwamba Uingereza kuna mtaa mzima umepewa heshima ya Thomas College, nikamfuatilia mwanafalsafa huu, yeye anamtazama vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alisema, ngoja ninakuma maneno yake mafupi zaidi, asa Muhammad is the savior of humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Lakini kwa nini usiamini hilo, na wakati ulimwengu ambao tuliouona ni kigezo chema
Walimwengu tumegeuza ulimwengu wa magharibi bila shaka. Wote tuligeuza ulimwengu wa kimagharibi kwa maana wazungu. Kila linalotoka kwa mzungu ni jema, ni zuri, lafaa. Lakini sasa nadhani ulimwengu unakubaliana kwamba yuko wa kufuatwa. Lakini chukua tu pointi hizi mbili. Thomas Kandel, Johan Goit. Wamemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anaweza akazima maovu yanayopatikana katika ulimwengu, lakini anaweza kaung'arisha ulimwengu. Basi na maana hawa wameingia kule kule kwenye maneno ya Ibn Ata'illahi ya Sakandar, al-kawnu kulluhu dhulma, ulimwengu wote ni kiza. Wa innama anarahu dhuhuru lahakifi, na ikasi vinginevyo, kilichoutia huu ulimwengu nuru ni kudhihiri haki ndani yake. Haki ni nini? Ndio haya mafundisho ya Mtume Muhammad na Qur'ani tukufu.